Hello guys, karibu kwenye channel yetu ya Oba Media Tech. Leo tunakwenda kujifunza kuread password kupitia GSM Aladdin. Tunakwenda kuread password kwenye simu za Itel 2160. Kama ulisahau password au kukosea password kwenye simu yako, tunakwenda kujaribisha 1 2 3 4. Inagoma kwamba sio sahihi. Tunaenda kujaribisha ya pili, 2 5 8 0. Inaenda kukataa kwamba sio sahihi. Tunaenda kujaribisha. Baada ya hapo tunakwenda kwenye GSM Aladdin yetu. Tunaenda tuna click kwenye MediaTek. Baada ya MediaTek tunaenda kwenye read password, ambapo hii simu Aladdin yetu unaweza ukaitumia ukalidi info kwenye simu yako, ukalidi flash, ukaformat. Sisi tunaenda kutumia kwenye kulidi password, maana hii format ukiformat kwenye simu yako unafuta kila kitu, lakini tukilidi password vitu vyetu kwenye simu yetu tunaenda tunavikuta kama vilivyokuwa mwanzo, ambapo hii tunaenda tuna click kwenye read password. Baada ya hapo tunaenda kulead, tunaenda ku click connect. Baada ya ku click connect tunaenda tuna start. Baada ya ku start tunaenda kuchomeka USB kwenye simu yetu. Hapo tunaenda kutoa beti yetu kwanza. Baada ya kutoa beti tutairudishia. Baada ya kuirudishia ndo tutakwenda kuchomeka USB yetu. Baada ya kuchomeka itasoma kama kawaida. Tutasubiria hapo. Baada ya hapo itaonesha dani kwamba imekubali, imeshamaliza kulead password, ambapo password yetu itakuwa ni 0768 7670. Tutakwenda kutoa beti tena. Baada ya kutoa beti tutaiwasha simu yetu. Baada ya kuiwasha itadai tena pini, ambapo pini yetu tutajaza ni 0768 7670. Tutaminya okay. Itatuonesha dani kwamba imekubali password ni yenyewe. Asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video zetu kila tunapozitoa. Asante.